nafasi ya udiwani kwenye kata hii ya Majengo. Naomba niseme machache juu ya hiki ambacho nimekiomba. Ndugu wajumbe, kata ya Majengo tumekuwa na matatizo makubwa sana na changamoto mbalimbali katika wananchi wetu. Kuna muda inafika mpaka hatua wananchi wetu wanakamatwa, wanapigwa faini ambazo si rasmi. Leo hii nimesimama kwenu ndugu wajumbe, mnisaidie kunichagua ili niweze kuwakilisha kwenye kata yetu ya Majengo. Ahadi yangu kwenu, endapo mtanichagua, nitakuwa mtetezi wa haki ya wanyonge katika upatikanaji wa haki zao. Jambo la pili, nimepanga kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuunda vikundi mbalimbali vya wamama, vijana ili kupata mikopo yao kwa wakati unaotakiwa. Lakini pia sisi sote hapa tunafahamu Chama cha Mapinduzi kina jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wetu wanapatiwa huduma zote. Mimi nitaenda kusapoti serikali yangu katika miundombinu, afya na mambo mengine. Hivyo kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yenu wazazi wangu, naombeni mnipe kula za ndio ili mimi tukasubiri utaratibu unaoendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.